wacha iwe ni problem ya community. Ya sisi kama kulamawe. Na ikijulikana atutasaidiwa, tuambiwa itawezekana. Ili sasa kila mtu amjimudu kivyake. Kwa hivyo ni ombi langu hakika tumeteseka sana kwa sababu huwezi fikia pesa kwa bank. Wale sisi tumekuwa kazini na sasa hatuna payslip ya kupata mkopo, ile inakusaidia ni title deed. Banki itaitisha hiyo, sako ile huko itakwambia wanataka nini, collateral na title ndio muhimu kuliko vitu vyote vile tuko navyo. Kwa hivyo tuharakishiwe, ni haki yetu kama wananchi wa Kenya. Na kama itawezekana tuambiwe kuliko kuwekwa tu hapa mwaka nenda mwaka rudi na hakuna siku utafikia kile ambacho unadhamini sana kwa mali ile uko nayo Isiolo.